kwa sababu ya yale maneno ambayo bwana Munyes amesema. Waswahili wanasema ati maneno matamu umtonyoka pangoni. Nyoka imetoka. Manake hiyo ndio ilikuwa maneno muhimu zaidi ambayo mimi nilikuwa nataka kufanya. Manake hatutaki vita ya wenye ngoje vijana. Haya. Hatutaki vita ya wenyewe kwa wenyewe. Adui iko pande ile. Hatutaki ile risasi ambayo inalenga ndani. Nataka risasi ilekezwe kwa pande ya masivyo. Nilikuwa mimi niko na nia ya kukaa chini na Jeremiah na Munyes.